Jina langu naitwa Samuel Hamid Msimbe, natokea Zanzibar Youth Empowerment Association, shirika za kusema za AEA. Mimi katika shirika ni kama program coordinator wa shirika, nasimamia miradi yote na kusimamia shirika kwa ujumla. Yes, leo ningependa kushare story moja ambayo inanihusu. Mimi mara ya kwanza nilikuwa sijajikubali jinsi nilivyo, kwa nilikuwa napata shida sana ya kukubali identity yangu kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Lakini baada ya hapo nilikuwa nafanya kazi serikalini, nilikuwa mwajiriwa wa serikali, lakini serikali wakaanza kunibagua baada ya kunigundua kwamba mimi ni LGBTI. Kwa ile hatua ikanifanya mwenye nisijikubali na nikawa ni mtu ambaye sina amani sehemu ninapokwenda. Baada ya hapo ikabidi nilizaini kuacha kazi. Nilipolizaini kuacha kazi nikawa ni mtu ambaye nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote ninayofanya. End of the day nikapata rafiki mmoja ambaye yeye anahusika na mashirika ya LGBTI yanaitwa Zungu. Nilimpigia simu nikamwambia Zungu nataka kufanya kazi katika mashirika. Akaniambia ni sawa Osh, ngoja nikupe namba ya mtu ambaye uweze kuwasiliana naye, yuko Zanzibar. Akanipa namba nikampigia mtu anaitwa Hamid kutoka Zaya. Baipo Zanzibar nilimpigia simu na kumwelezea kwamba bwana naomba kazi. Akaniambia it's okay, unaweza ukaja lakini kwanza tutakupofanya kazi as a volunteer and then tukiangalia situation yako ilivyo ndio baadaye naweza tukakuajiri. Kasema sawa. Nikafanya volunteer katika shirika la Zaya kwa muda kama wa miezi mitano without pay any kind of money. Nilikuwa tu pale nahudhuria semina mbalimbali, mikutano mbalimbali ya mashirika na ya nje, baada ili niweze kupata ile experience ya kuweza kuishi na wale watu vizuri na kuweza kufahamiana nao vizuri. Kwa kweli ilinipa shida sana, lakini at the end of the day nikafanikiwa kuelewa. Nikaja nikauzilia line of counseling nikiwa kama program coordinator. Tulikutana na watu mbalimbali jamii LGBTI. Pale napo nikaanza jinsi ya kwanza kupata mazoea na jinsi ya kwanza kuishi na watu. Achia na Lilo Council, na Lilo Council pia nilienda kwenye Lilo mambo ya identity. Pale ndio yalinifanya nijielewe zaidi na kuweza kujijua mimi ni mtu wa aina gani. Baada hapo nikapata ajira katika shirika la Zaya, nikawa nikifanya kazi. Nikapofanya kazi katika Zaya ndio nikaajiliwa rasmi. Nikawa nafanya kazi na jamii LGBTI. Katika kufanya kazi pia nikaona LGBTI bado hawana safe and security yao binafsi. Nikaomba train kwa ajili ya kuwafundisha staff pale, nikakubaliwa na bosi wa Zaya. Kwa hiyo nikawafundisha train moja inaitwa Confidence Life for LGBT kwa ajili ya members staff wa pale. Basi nikawafundisha jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya muonekano, jinsi ya mavazi na tabia. Wakakubali. Mpaka kufikia sasa naishi na LGBTI vizuri, sipati nao shida, sehemu yoyote niko wales kutembea nao na niko yani niko na furaha muda wote kwa nao. Kwa kutoka hapo ikanibadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hata familia yangu kwa upande mwingine nao wamenikubali na wameniambia tunajua kwamba wewe ni gay but respect yourself kokote unapokwenda, for the wellness, for the appearance yako, kokote mtu staki kila mtu akujue wewe ni nani. Sisi kama familia tumekubali. Kwa hiyo basi kwa sasa hivi na uhuru wa kwenda kokote na kutembea kokote, kwa sababu kwanza nimepata mafunzo ya Lilo Counseling, nimepata mafunzo ya Lilo Gender Identity, na pia nimepata safe and security kwa LGBTI na mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka sasa hivi niko vizuri, najielewa na ninashukuru. This is my story.